Kita mata memadam siada pada si mangga branding and management. Tunatambua branding, marketing and management. Tunatambua wadau wengi wa uigizaji wamekuwa kutumika katika matangazo, katika uigizaji, lakini namna gani wanajitangaza ili thamani yao iongezeke. Hayo ni eneo la kwanza ambalo tutazungumzia. Eneo la pili ambalo tutazungumzia ni nafasi ya mwigizaji katika kuleta ubora wa filamu. Mwigizaji ndio anaonekana katika kamera, ndio anaonekana katika screen, ingawa wanaosababisha ile screen wako nyuma ya kamera. Lakini ni kwa namna gani sasa anavyochangia umuhimu wake katika kuzalisha filamu bora. Mada ya tatu ambayo pia tutazungumzia ni thamani ya mwigizaji na umuhimu wa weledi katika uigizaji. Kwa hiyo thamani ni jambo moja, lakini kuifanya ile jambo kiweledi ni swala lingine. Kwa hiyo eneo lingine ambalo kwenye kongamano pia tutapata